Hello guys, welcome to my YouTube channel. Mambo zenu, hope you're good. Leo na kufundisha jinsi ya kusuka nywele. Inaitwa passion twist, okay? Yeah, namba moja, darling. Step ya kwanza, unachukua passion twist yako na kuichambua kama unavyoiona hapo. Hiyo ndio passion twist, unaichambua. Kwa nywele moja, natumia passion twist ngapi? Mbili. Kama hivyo. Kama ulivyoona hapo nimeishika unasikia mwisho. Nasuka mwisho kwa sababu gani? Mimi nasuka nini? Passion twist ndefu. Okay, hii njia ya kwanza ni kama unajua kusuka kitunguu actually. Unaanza kusuka zako kitunguu. Okay? Kama hapo unasuka kama step 5. I mean, ukishamaliza kusuka kitunguu chako step kama 5, unachukua hii nywele yako hiyo unaipaka gel. Unapaka jeli ili ikae sehemu moja ni sambaye actually. Okay. Baada ya hapo utaanza ku twist passion twist yako. Wakati una twist passion twist yako, make sure una twist huku kifunika na chuoya yako isitokeze kwenye nywele. Si unanielewa kama unavyoona hapo? Make sure una cover nini passion twist yako isitokeze kwenye, I mean na chuoya isitokeze kwenye passion twist. Na unapo twist, passion twist au twist yani au zikazi, na twist kawaida yani kama upande huu. Na ili passion twist ziwe passion twist, yani ziwe hivyo, zionekane na maimbi hayo, make sure una twist upande na utustia mimi. Ukitustia chini, azitakaa vizuri. Okay? Nyele, passion twist Tanzania una twist kama unavyo twist mimi upande, kwenda kulia I guess. Ni kwenda kulia kushoto. I don't know. Umeelewa gani? Baada ya hapo step ya pili nasuka kitunguu cha nywele yangu kwanza. Kwa nini nasuka kitunguu cha nywele yangu kwanza? Hii step inafaa sana kwa nywele natural. Watu wengi wenyewe wanachukua kusuka passion twist zinawahi kuchomoza, yani zinawahi kufumuka. Nywele inachomoza kwenye ile twist. Ili ku avoid nywele zichomoze kwenye ile twist, bora usuke kwanza kitunguu cha nywele yako ndani. Ukishamaliza kusuka kitunguu chako cha nywele yako ndani, you can just twist. Na unavyoona kama mimi ninavyo twist hapo, una twist huku ukifunika hiyo nywele yako ya una twist kufunika nywele yako nacho. Baada hapo una twist hivyo mpaka mwisho. Una twist huku ukifunika. Usikaze sana actually, unakaza tu kae. Ana ukaze actually. Unapeleka tu upande huo niliokuambia upeleke. Then step ya tatu ni ile unafanya unasuka kitunguu kama step ya pili. Ile ni kwa mtu ambaye hazi kukaza kitunguu. Unakoja tu nywele moja, nywele nyingine inakuja kusukia. Kama kawaida unasuka. Unasuka kama step zako 5 kama nilivyokuelekeza. Baada ya hapo unaanza kuificha natural hair yako. Unaunganisha mguu wa pili na mguu wa tatu na twist kama kawaida. Una twist hii. Make sure ukaze sana hapo twist. Una twist hii mpaka mwisho nywele yako. Yes. Kama unavyoona nywele ni safi. Yeah. Make sure una twist kiusafi tu. Yeah. Sasa kuna kitu cha ziada. Baada ya hapo, kama unataka bobu yake, unaweza kukata kama ulivyoona nimekata mimi hapo. Ukata hivyo azifumuki. Yaani unaweza kukata tu popote unapohisia kukata yani. Yeah, na hapa video tumefikia mwisho wa video yetu. Thank you.